nataka kusema hivi na isikike vizuri. Naona mahakama kuu imeweza kusema eti hao mashoga na wasagaji wayoko katika NGO. Sisi kama viongozi, wacha niseme mimi binafsi kama kiongozi, hatutakubali sheria yoyote inaopendelea mashoga na wasagaji katika taifa hili. Biblia imekataa tabia. Qur'an imekataa tabia. Dini zote zimekataa. Hata wanyama, hayawani hawafanyi tabia. Sisi kama viongozi hatutakubali hii tabia. Na mimi nikirudi Nairobi kutoka Mombasa, nitahakikisha ya kwamba nimeleta mswada katika bunge ya kuhakikisha hii chama ya wasagaji na mashoga iondoke. Wale ambao wanasupport hizi vitu hawa wazungu, wachukueni mwapatie visa na green card waende wakae na mashoga wenzao kule. Hatuwezi kubali mtu aribie nchi eti mnatuletea mashoga, eti mnaona hatutaongea kwa sababu ya visa. Mnaweza kaa na visa zenu. Sisi tunatafuta visa ya kwenda kwa kuonana na Mwenyezi Mungu, tunatafuta visa ya dunia hii, starehe za dunia. We are not going to allow. Supreme Court, we respect you, but on this one, hapana, hapana. Hatuwezi kubali shoga na mawasagaji. Inasemekana wazi ya kwamba ni Adam and Eve, Adamu na Hawa. Hakuna mahali imesema Adam and Steve. Ni kumaliza nchi, kusikue na watoto kuzaliwa. Nchi iende vibaya, iende kinyume na maadili, iende kinyume na katiba, iende kinyume na dini. Hiyo hatutakubali. Mimi personally as Mohammed Ali, member of parliament from Nyali, mark my word, I will never ever support such a thing in this country.